Kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea miradi ku undergo cost overruns pamoja na project delays, na zifuatazo ni baadhi tu ambazo zinasababishwa na hayo. Moja, kutokuwepo na plan ambayo ina manage risk zote zinazotegemea na mradi wako. Kuna risk ambazo ni fuasi na kuna risk zingine ni unfuasi. Fuasi ni zile ambazo unaweza uka predict kwamba zinaweza zikatokea. Mfano, kuchelewa kwa kupatikana kutoa decision mapema kutoka kwa management, au kuchelewa kutoka kwa hela kutoka kwa sponsor. Kwa hiyo pia inaweza ikawa ni foreseen. Lakini unforeseen ni zile ambazo zinaweza zikatokea, mfano tetemeko la ardhi, earthquake, El Nino, weather tofauti ambazo zinaweza kusababisha mradi kuharibika au kusimama, au labda vita, au kwa kuna political challenges. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza zikatokea zikasababisha either mradi ukasimama kwa muda fulani, then baada vitu kuwa okay vikaendelea kuwa sawa. Lakini pia kuna tatizo la interference kutoka kwenye government, au tunaweza tukaita ni political interference. Mfano, napotokea kuna mabadiliko kwenye sera, mabadiliko kwenye mifumo mbalimbali, mfano labda kwenye kesa procurement, mabadiliko katika uongozi, huwa inaweza kusababisha miradi either kaongezeka kwa gharama au kuchelewa kumalizika. Lakini pia kuna kingine, limited time available to complete the project. Unaweza kupewa mradi fulani umalize ndani ya 2 weeks, lakini real sense kumbe inatakiwa imalizike ndani ya 2 months. Kuna kitu kingine inatokana pia na skills na experience. Project managers na team kutokuwa na enough skills na enough experience, enough techniques, enough tools ambazo zitasaidia kusimamia miradi au kufanyika kwa mradi kuweza kumalizika on time, na kuweza pia kumanage gharama zote ambazo zinatokana na mradi. Kitu kingine inaweza kusababisha na tofauti ya geographical location. Mfano, miradi mingine let's say katika ujenzi wa nyumba, kuna maeneo mengine ni udongo wa mfinyanzi, maeneo mengine udongo wa mchanga, kuna maeneo mengine iko tambarare, kuna maeneo mengine ni bondeni. Miradi ni mradi mmoja wa kujenga nyumba, lakini itatofautiana kigharama. So huwezi ukasema kwamba gharama hii itatosha kwa, yani itakuwa sawa na eneo jingine. So hapo pia inaweza katokea gharama zikaongezeka kwa sababu hiyo. Kuna ishu ya pia kufanya poor estimation, labda kutokana na kufanya haraka, labda inahitajika ukusanyi bid mapema, kwa unajikuta designs zote ambazo unazozifanya haziko complete au zina miss some of the important things. Kwa mwisho wa siku unaweza kujikuta hata estimation ambayo kwa umeplan kabla ikawa ni ndogo zaidi. Kwa ukiingia katika uhalisia, gharama zikaongezeka. Kuna ishu ya kutokuwepo na processes, mifumo mizuri ambayo itaweza kusababisha product iwe sawa. Kwa mwisho siku unaweza kujikuta product hiyo, lakini kwa kuna more rework, kazi inaendelea kurudiwa tu na gharama inaendelea kuongezeka. Kuna issue of availability of resources, either labda kuna upungufu wa watu, human resource, au upungufu wa materials, au qualities ni ndogo, iko very low. Kwa hiyo pia inaweza kusababisha pia kumalizika kwa mradi kukachelewa kwa sababu hiyo. Lakini kuna kitu kingine, organizational structure. Most of the companies structures are functional. Kwa hiyo wao wanakuwa na more, wana decision kubwa kulinganika na kama organization ikiwa ni project based structure. Kwa hiyo nasababisha pia hata decision making ziwe slow kutolewa. Tuendelee kuwa pamoja.